tuelekee katika eneo la kati mwa nchi ambapo maafisa wa IEBC wamelalamikia ongezeko la vifo vya wafanyakazi wenzao kila msimu wa uchaguzi mkuu nchini. Maafisa wa IEBC walitoa kauli hiyo katika mazishi aliyekuwa msimamizi wa uchaguzi wa eneobunge la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, marehemu Geoffrey Gitobu. Wingu la simanzi lilitua katika kijiji cha Kiamyogo, eneo bunge la Buhuri, kaunti ya Meru, kwenye mazishi aliyekuwa msimamizi wa uchaguzi wa eneo bunge la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, marehemu Geoffrey Gitobu. Familia yake Gitobu ikimtaja kama mchapakazi na mpenda amani. He always told the right of peace and they are got angry. He was not a perfect man, but he was perfect for me. Kifo chake Gitobu kimewatia maafisa wa IEBC ghadhabu, wakisema maisha yao huwa hatarini kila wakati wa uchaguzi mkuu. Wakizungumza wakati wa mazishi ya Gitobu, maafisa wa IEBC wamesema kwa familia zao hulia kila wakati na kuishi kwa hofu ya maisha ya jamaa zao. Tumesikitika sana kama retaining officers kwa vile sasa tunaona mtindo tunakufa kama kuku. Tunasikitika na tunaomba wana Kenya wenzetu kwamba hata sisi kuna mahali tunabilongi. Viongozi kutoka kaunti ya Kirinyaga waliohudhuria mazishi ya Geoffrey Gitobu wamewataka walioteuliwa serikalini na wanasiasa kukumbuka kuwa wako mahali waliko kwa sababu ya maafisa wa IEBC waliofanikisha uchaguzi wa haki, na hivyo hawapasi kudhulumiwa na kuchukuliwa kama wahalifu. Rifaria sipigwe, rifaria asisurutishwe, rifarii asitishwe. Familia ambazo maafisa wake wamekuwa wakifanya kazi ya IEBC, ambao wengi wanaumia ama kupotea wakifanya kazi hiyo, nafasi yao inakuanga wapi kwa serikali ambayo wao wanasaidia kuipata kupitia mambo yao ambayo wanafanya mazuri katika uchaguzi? Pia viongozi hao wamewataka Wakenya kudumisha amani wakati huu ambao kesi ya kupinga matokeo ya urais inaendelea. Faith Chandianya, Runinga ya Citizen.